Naitwa Rebecca Lepoya. Tumetoka ngambo location. Displaced upo maji. Maji ndio imekuja kutusumbua mpaka tukakuja hapa. Sasa wakati tulikuja hapa, tulikuja mwezi wa sita mpaka leo. Tunaishi kwa mahema. Na iko challenges nyingi vile wananchi wamesema. Sasa nyinyi mimi nasema hapa, nasema tu maisha bado ni hivyo, wenye wametembelea, maisha bado imekaa hivyo. Kaunti imetoahidi drama ya maji, tunaomba tu waharakishe. Sasa tunasema tu karibuni, mwenye anaona atapata kitu kidogo. Hapa kuna watoto wadogo sana, wenye anaishi hapa, anaishi kwa mahema, lakini watoto kuanzia mwaka tano mpaka mwaka moja, wako na shida sana. Wameanza dareli sababu ya maji chafu. Na hakuna chakula ya maana yenye anatumia hapa. Sasa tunaishi tu sababu hapa ndio afadhali, kwa sababu hakuna maji na hii mahema inanyesha. Tunaomba tu waisani wenye ataweza kutusaidia wakuja hata waangalie wamama wenye wako na watoto wadogo sana, kwa sababu vitu mingi kwa hapa, nyoka bado tunasema iko, sababu hema si mahali mzuri, wanakuja kupitia chini. Hiyo ndio challenges tuko nayo hapa. Nashukuru. Naita Nongichu Kusele. Ni maji yamekuja na maji yamefurika sisi. Lakini yamekuja hapa kwa sababu ya maji. Lakini chakula hakuna. Lakini anangojea tu, anakaa tu. Anafika fika, makaa alafu ni vile chakula kwa hapa. Lakini maji, shida. Hakuna maji hakuna. Naenda kununua. Lakini shamba yangu nimechukua na maji miaka kumi. Na sasa hii nyumba kidogo, unaishi na watoto wangapi? Naishi na watoto tano. Wanalala wapi? Na wasichana. Wanalala wapi ya watoto? Nalala chini hapo, na mimi nalala juu ya kitanda sababu ya mtoto. Kuna mtoto mdogo. Na sasa si baridi usiku wakilala chini? Iko baridi. Iko barangeli mbili. Ninapea moja, ninachukua moja. Ndio mambo yale kitu asilia. Lakini iko manyoka. Lakini Mungu tu. Yaani. Mimi ndio kile ngoi yana. Ninatoka mbali inaitwa Masaki. Tumekuja na shida mingi sana. Tumeathirika mara mingi. Tumeama karibu mara ya tano sasa. Kiti ya mama. Hatuna mahali pa kuishi mzuri. Mahali ninaishi ninaishi kwa hema. Tunaishi kwa hema, tunanyeshwa na Mungu. Ndani ya hiyo hema inakuwa inanyesha. Sasa ile kitu tunaomba, tunataka usaidie. Tukiwa sisi watu wa Mungu. Watu wengi tukiwa hapa si watu wa kiasi. Ni watu wengi. Sasa ile kitu tunataka. Ile tunaona kwa shida ya maji. Shida ya soko. Shida ya chakula. Maji tunaenda mahali mbali. Tunaenda mahali inaitwa Losege. Na hiyo maji pia si mahali safi. Na tena ni mahali mbali sana. Sasa ile kitu tunasema. Tunaomba tu. Tusaidie. Tena ile kitu. Na ugonjwa. Tunaangalia kana. Na nini na